unajua mimi ninakupenda sana. Ninakupenda kabisa. Unajua tumekaa na wewe kwa muda mrefu. And I love you so much. I love you too. This Valentine, I promised you that I will take you somewhere different. I know. Vile unaniangalia, nitaweza kuleti down kweli? Hapana, huwezi. Mimi ni yule mzee. Na nikisema nimesema. Mimi ni kusema na kutenda. Ama ujanisoma? Hii miaka yote ujanisoma? Nimekusoma nikujirania na wewe. Umenisoma namna gani? Uko serious na mimi. Unanipenda. Unanipigia simu. Unanipigia kunguo. Sasa hii Valentine unataka ni, na ile kile chochote unaitisha nataka nikufanyie. Kama unataka nikupepe kwa mapega nitembee na wewe kwa street nitafanya because I love you. I love you so much. Sawa sawa. Eti niko hivi ah mimi sina maana. Believe in me. I believe in you. Believe in me. Na nitakufanyia kila kitu. Kila kitu. Unataka nikupeleke kwa hoteli gani? Ni hoteli za huku mimi sijui zinaitwa aje. Nani huyu ananisumbua? Na niko na mrembo wangu wa maana hapa. Suitike. Unajua saa zingine mimi sitakangi kukua disturb. Itika simu. Sitakangi kuwa disturbed nikiwa na wewe. You know I love you so much. Chimu inapigwa itika chimu wewe. Huyu anani disturb. Itika. Kwa nini unanipigia simu? Unataka namna gani? Eti Valentine. Unataka nini? Unataka Valentine? Valentine ni wewe bana. Wewe sahi ndio unataka Valentine. Uchague kitu moja. Uamue kama ni kufanyiwa Valentine ama ni watoto wananunuliwa chakula. Ni watoto unataka wanunuliwa chakula ama ni Valentine unataka? Hiyo manguo yote iko hapo kwa nyumba nimenunua. Aucha tosheka nayo. Cut the story short. Wacha mchezo, wacha wewe unanisumbua. Nikikucha hapo uamue kitu moja. Kama ni Valentine unataka, uamue kitu moja. Wewe wacha na usirudie kupiga hiyo simu tena. Nani wewe unaongea na yeye? Watu wananisumbua. Si watu, tuseme ni nani? Mimi niko busy hapa na wewe. Watu wanaanza kunipiga simu. Unaambu uende Valentine. Hata ni don't worry. Hiyo ni story naenda kusolo. Hapana. Naenda kusolo. Hapana. Mimi naenda kusolo hiyo. Shughulika na hii tunaongea saa hii. Uko na kengine huko. Na venye unanisosa hapa. Tabia ni ngosi, si ndio? Kumbe wanaume wote mnakaa hivyo. Yaani wewe uko na kamusimbo kengine huko alafu mimi nimekuja kunikaga hapa. Napigwa na hicho kienjua. Hadi hizo ndo kumbe Hii ni surprise ya nini? Na ninakupeleka kwa ile hoteli. Hiyo muzinga nitakupatia. Hiyo muzinga nitakupatia. Unaona hiyo mama yako? Kae nayo. Tulia. Tulia. I'm not a sweetheart. You're my sweetheart. You know I love you so much. Kama gurudumu. No, I love you so much. I beg you, sweetheart. Watch your name, baby.